tutoke sasa kuwa low middle income country, tuende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania na akili yetu yote kwa manufaa ya taifa letu. Na sasa jina langu limeletwa mbele yenu kwa pendekezo la Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kazi hiyo ngumu, kazi ya kumsaidia yeye kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nataka niseme kabla ya kukaa chini kwamba alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli nililia sana hadharani, lakini pia hata binafsi huko nyumbani. Lakini baadaye machozi yangu yalikauka kwa sababu Tanzania lazima iendelee kuishi. Lazima taifa letu liendelee kuongozwa na Watanzania. Na kazi yetu kubwa, ndugu zangu, waheshimiwa wabunge, ni moja tu. Jambo muhimu sana tunaloweza kumtendea haki marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuishi ndoto yake. Lazima tuibadilishe Tanzania. Lazima tusimamie rasilimali za nchi yetu. Lazima tuhakikishe viongozi wote wa umma wanaishi maadili ya kazi waliotumwa na Watanzania. Mjomba alikuwa zamani. Lazima tuyasimamie rasilimali za nchi, jicho lote hapo. Na nafasi ya bunge katika hili ni muhimu sana. Kwa hiyo endapo bunge hili litanithibitisha katika nafasi ambayo nimependekezwa, ahadi yangu ni hiyo. Ni lazima tumuenzi hayati rais wetu. Lazima tutende wajibu wetu kwa taifa hili. Nimesema mara kadhaa humu ndani, ningependa sana tutoke sasa kuwa low middle income country, tuende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania.